Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Mei 7 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi. Kuna habari kubwa zopewa kipaumbele, inaanza na habari inayosema safari ya watoto 9 pacha ili walivyotimiza miaka 4. Hiyo habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi, inasema safari ya watoto 9 pacha walivyotimiza miaka 4. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini sura tofauti kesi ya Lissu. Sura tofauti kesi za Lissu ni zile za uhaini na kuchapisha taarifa za uongo za pangwa siku moja. Kesi moja akitakiwa afikishwe mahakamani, nyingine mtandaoni. Wakili aeleza kinachotakiwa kufanyika. Hakimu atoa amri 5. Mawakili utetezi wafurahia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Mwananchi yapata tuzo uhakika sokoni. Mwananchi yapata tuzo uhakika sokoni. Kilio cha barabara cha tikisa bungeni, waziri atoa ahadi. Kilio cha barabara cha tikisa bungeni, waziri atoa ahadi. Lakini SUK uchumi wa buluu yaweka alama. SUK uchumi wa buluu yaweka alama. Hiyo ni habari inaendelea kwenye kurasa ndani za gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukichana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Linaanza na habari inayosema mnyukano wa Makonda Gambo Arusha mjini wazidi kushika kasi. Mnyukano wa Makonda na Gambo Arusha mjini wazidi kushika kasi. Habari inaendelea ukurasa wa 2. Lakini TAKUKURU yataja mkakati kuzuia vitendo vya rushwa. TAKUKURU yataja mkakati kuzuia vitendo vya rushwa. Lakini kesi za Lissu, mambo ya Iva, mvutano mahakamani, mtandao wamalizwa, mashtakiwa sasa kufikishwa kortini, jamhuri ya banwa upelelezi. Mvutano mahakamani, mtandao wamalizwa, mshtakiwa sasa kufikishwa kortini, jamhuri ya banwa upelelezi. Hiyo ni mambo ya Iva, kesi ya Lissu. Lakini The Guardian Limited kidedea tuzo za Samia. The Guardian Limited kidedea tuzo za Samia. Mafuriko yaua watu 3, wengine 17 wanusurika. Mafuriko yaua watu 3, wengine 17 wanusurika. Lakini CRDB yawahakikishia wawekezaji ukuaji endelevu na uwezeshaji. Lakini Zeki yapunguza gharama za wagombea wanawake. Zeki yapunguza gharama za wagombea wanawake. Ina habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Nipashe. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Raia Mwema. Kwenye gazeti la Raia Mwema kuna habari kubwa za kipaumbele, inasema shambulio Dr. Kitima siri nzito. Eneo la tukio linaulizwa mkali wa Suma JKT. Kanisa laendelea kupinga kauli ya polisi. Lakini Warioba afichua ya Tundu Lissu. Warioba afichua ya Tundu Lissu yahusu Rais Samia kuendelea kwa miaka 3. Lakini kuonekana hadharani Mei 19, wananchi ruksa koltini. Lakini kuna habari inayosema machifu wazee kukutana Kilimanjaro. Machifu wazee kukutana Kilimanjaro. Lakini waziri Ulega aidhinishwa trilioni 2.3 za ujenzi. Waziri Ulega aidhinishiwa trilioni 2.3 za ujenzi. Makonda Gambo hakupikiki hakuliki. Makonda na Gambo hakupikiki hakuliki. Diwani wa CCM Dar es Salaam baroni kwa rushwa. Diwani wa CCM baroni kwa rushwa. Lakini gazeti lako la Mtazamo Mpya linaandika kilio toto afya kadi. Makato mapya ya wavuruga wazazi, wataka wapate ufafanuzi zaidi wa matumizi. Lakini wahofia kiwango kikiisha watakosa huduma. NHIF wafafanua, wasema bima ni biashara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mtazamo. Lakini TANESCO yapata mrithi wa Nyamuhanga. TANESCO yapata mrithi mpya wa Nyamuhanga. Dorothy Semu apata mpinzani nafasi ya uraisi ACT. Dorothy Semu apata mpinzani nafasi ya uraisi ACT. Lakini Rais Dr. Samia apewa tuzo na Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu. Rais Dr. Samia apewa tuzo na Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu. Lakini hakimu ataka Lissu afikishwe mahakamani. Hakimu ataka Lissu afikishwe mahakamani. Hilo ni gazeti lako la Mtazamo Mpya na habari makini. Ndani ya gazeti lako hili utapata habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaanza na habari inayosema CCM yashtuka fujo za mtoto wa Kigogo Kivule. CCM yashtukua fujo za mtoto wa Kigogo Kivule.
Siri kubwa kongamano makardinali wanapomchagua papa mpya. Siri kubwa kongamano la makardinali wanapomchagua papa mpya. Lakini baba mtoto wafungwa maisha kwa kukutwa na bangi kilo 398. Baba na mtoto wafungwa maisha kwa kukutwa na bangi kilo 398. Lakini bajeti ya kazi na utu yapita kwa kishindo. Bajeti ya kazi na utu yapita kwa kishindo. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Mavunde atangaza kiama kwa kampuni 95 za uchimbaji madini. Mavunde atangaza kiama kwa kampuni 95 za uchimbaji madini. Lakini kesi ya Lissu haki imetendeka. Kesi ya Lissu haki imetendeka. Mawakili wake waipongeza mahakama. Sasa kuletwa mahakamani Mei 19. Wanaotaka kwenda kusikiliza kesi ruksa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Lakini gazeti lako la Majira lina habari kubwa inayosema kesi ya Lissu mawakili waipongeza mahakama kwa ujasiri. Kesi ya Lissu mawakili waipongeza mahakama kwa ujasiri. Kibatala asema imetoa uamuzi ambao haukuwa mwepesi na ambao ulihitaji ushujaa wa mahakama. Sasa kupelekwa kortini wananchi ruksa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Samia awataka wanahabari kutanguliza uzalendo mbele. Samia awataka wanahabari kutanguliza uzalendo mbele. Lakini UAE ya mtunuku Rais Samia medali ya juu kabisa. Lakini Rata yataka wanahabari nchini kudumisha amani. Rata yataka wanahabari nchini kudumisha amani. Na gereza la Lilungu lapongezwa kwa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Gereza Lilungu lapongezwa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Ndoa za utotoni kikwazo kufikiwa usawa wa kijinsia. Ndoa za utotoni kikwazo kufikiwa usawa wa kijinsia. Lakini kwenye gazeti lako la Habari Leo linaandika Samia kalamu zilinde nchi. Wene Rais Samia kupitia Samia Kalamu Award inasema Samia kalamu zilinde nchi. Ahimiza uzalendo, umoja na kuipenda Tanzania. Ataka uchambuzi, utafiti, ujuzi Kiswahili sanifu. Tamu wa TCRA waweka rekodi tuzo za wanahabari nchini. Lakini mauzo ya nyama nje ya nchi yafikia bilioni 147. Wabunge washauri vyanzo vya fedha za barabara. Lakini UAE ya mtunuku medali Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako la Uhuru linaandika Rais Samia afunda wanahabari nchini. Rais Samia afunda wanahabari nchini. Lakini serikali kuendelea kuajiri watumishi wa kada ya afya. Serikali kuendelea kuajiri watumishi wa kada ya afya. Lakini rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu amtunuku medali Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini mchakato waanza kuchagua mrithi wa Papa Francisco. Mchakato waanza kuchagua mrithi wa Papa Francisco. Wapiga kura 1,101,641 waandikishwa Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Mwangaza linaanza na habari inayosema Samia mama wa uhuru wa maoni. Samia ni mama wa uhuru wa maoni. Jaji Warioba azodolewa. Jaji Warioba azodolewa, ambiwa akashughulikie matatizo ya Chadema. Kesi ya uhaini wa Lissu bado mbichi. Kesi ya uhaini ya Lissu bado mbichi. Lakini gazeti lako la Zanzibar Leo linaanza na habari inayosema jukwaa la kwanza la taasisi za umma kufanyika Zanzibar. Lakini mlinzi wa Bobi Wine afikishwa mahakamani. Dr. Mwinyi uchaguzi utakuwa huru. Huyu ni Dr. Mwinyi asema uchaguzi utakuwa huru, asisitiza amani, mshikamano katika jamii. Lakini wanahabari zitumieni vyema kalamu. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani. Gazeti lako la Habari Leo linaanza na habari inayosema Azam yajizatiti kwa msimu ujao. Azam yajizatiti kwa msimu ujao. Yanga njia panda kimataifa mwakani. Yanga njia panda kimataifa mwakani. Fado vita ya ubingwa barani bara bado. Lakini kikapu Dar es Salaam walamba udhamini mnono. Na kwenye gazeti ya Nipashe ndaandika Fado ashtukia kitu mechi ya Simba. Yanga na maswali magumu dabi Juni 15. Wadau wa hoji huku timu hiyo ikishauriwa icheze mechi lakini ikiomba kasi. Lakini kwa gazeti la Majira linaandika Kariakoo dabi kupigwa Juni 15 kwa Mkapa. Yanga hawaingizi timu, Simba wasema bapo Kamiligado.
Pamba Jiji yaichimba mkwara Simba. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo linaandika Yanga Simba kumaliza ubishi Juni 15. TPLB yaanika marekebisho ya ratiba NBC na CRDB. Alexander Arnold aga Liverpool. Lakini KMC ya mwagana na Kale Ongala. Mnyama amwinda Lusajo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini gazeti lako la Mwanahabari inaandika nyota muungano aichagua Yanga. Nyota wa muungano aichagua Yanga. Jobu bado yupo Yanga miaka miwili. Simba Yanga kupigwa Juni 15. Keni ashukuru bingwa Bayern Munich. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Mtazamo linaandika Jobu akubali kusaini Yanga. Bodi ya ligi yapanga tarehe ya mechi ya dabi. Kocha Fountain Gate tatizo uongozi timu ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mtazamo ukurasa wa michezo. Lakini gazeti lako Raia Mwema kwenye michezo linaandika Yanga yaweka ngumu yaja na no action no dabi. Hapo Juni 15 watapokwa pointi 15 faini milioni 5. Lakini kuna habari inasema mke wangu alimkuta si chochote. Falipo pasema mke wangu alinikuta si chochote. Hilo ni gazeti lako la Raia Mwema kurasa za michezo na burudani. Lakini tuangazie sasa kwenye gazeti lako gazeti la Mwanaspoti na lenye asubuhi ya leo lina habari kubwa inayosema anatoka Yao anatua Keita. Anatoka Yao Kwasi ya Tohola anatua Keita. Mtihani wa Pamba Jiji mtihani wa Pamba Jiji. Kiduku pia Lari warudi mjini. Kiduku na pia Lari warudi mjini. Lakini Fadu avujisha meseji za Orlando. Fadu avujisha meseji za Orlando. Shabalala naye kumekucha. Lakini kinachoumiza Fontaine na Ken Goldi. Lakini hakuna namna. Leo ni Arsenal na PSG. Ikiwa jana Barcelona kacheza kichapo cha goli 4-3. Lakini leo sasa ni PSG na Arsenal. Lakini pia huko Warabuni ni Al Nassr na Al Ittihad saa 3 kamili usiku. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti linakupa ratiba na habari kamili kwenye michezo ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa ni Fadu avujisha message za Orlando. Ni message gani? Basi pata gazeti lako la Mwanaspoti la habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio tunatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.